Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Ofasia Simon Njoroge Mutugu. Nimeokoka Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Ninamshukuru sababu ya kuniita nimtumikie nimfanyie kazi na haswa nisiti kumfurahisha wakati wote niko hapa duniani. So niko na furaha kubwa sana sababu ya wokovu wake. Ninapomfanyia kazi huaga niko na furaha kubwa tena zaidi. Mimi niko hapa Meru, mahali kunaitwa Enkamia Town, karibu na Enkamia Town. Na nilikuja huku kuleta habari njema ambayo ni ya Mungu. Tukarasti Friday na mpaka leo Tuesday nimeona mkono wa Mungu na nimeona nguvu za Mungu haswa zikifanya kazi. So niko hapa kwa ziara ya Mungu hapa Meru, hapa Enkamia Town, karibu hapa. Baba mmoja hapa ilinialika niposa niweze kuja kuhudumia watu wa area hii. Kwa hivyo ninashukuru nikiwa hapa na abia wa Kenya kwamba kuna Mungu biguni na kuna Mungu ambaye ni muweza wa yote. Wakati huu nataka tuushie neno la Mungu na nyinyi. Ni sababu neno la Mungu ni mzuri, neno la Mungu linajenga, neno la Mungu lina uwezo wa kufanya makuu na mabao ambao ni ya ajabu na mabao ambao ni ya kipekee zaidi. Na nataka kuingia kwa maandiko ndio tu hapa Meru tusikie venye Mungu anavyoweza anataka na sisi na mapenzi yake ni magani na maisha yetu. Sababu anatujali, anatupenda kama wananchi wa Kenya, anapenda Kenya yetu, anapenda maisha yetu kwa jumla. Kwa hivyo tunafaa tukiwa tukumwambia Mwenyezi Mungu ni asanti. Maandiko inasema kitabu ya Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 2 kutoka 19. Nisome ndio tusikie kwa uchache venye Mwenyezi Mungu anataka na sisi ama venye Mungu wetu anatuwazia. Nasema baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tulio nayo ni mabaya na yanasababisha miba kuharibika. Mtu wa Mungu alikwambia kitu kimoja ya kwamba ni watu ambao wanamwendea Elisha ambao ni mnabii wa Mungu na ambao walimfahamu vyema ya kwamba kupitia yeye Mungu ameitenda maajabu. Kumbuke huyu ni Elisha mwenye aligonga maji Jordan kukawa na njia. Huyu ni yule Elisha ambaye Naaman alienda kwake na uponyaji ukombo kapatikana. Huyu ni Naaman mwenye ambaye ameifanya mabobo ni ajabu. Ile ada kwa mama Musunemu bila mtoto, huyo mtoto akatabiriwa na kaweza kupata mtoto. Kwa hivyo maandiko inasema wakamwendea Elisha hawa watu na wakamwambia ya kwamba hii boma yetu ni mzuri, huu mji wetu ni mwema, mahali tunaishi ni kuzuri sana. Lakini kuna mto ama kuna maji inapitaga hapa kwetu kutoka makona fulani na inahuaga inabeba kifo na watu wanapoikunywa miba zinatoka na kunakuwa na madhara. Hiyo ni kusema nini mtu wa Mungu? Maisha ni mwetu kama wa Kenya. Maisha ni mwetu kama katika boma zetu. Maisha ni mwetu mahali popote pale tuko. Maandiko inatuonyesha ya kwamba inawezekana kuwe na tumuto tunatirisaga maji isiyofaa. Tunadirisaga kifo katika familia. Tunadirisaga kifo hata kwa nchi yetu. Nchi yetu wakati huu tunalia na tunalia sana. Nchi zingine ni vita iko na kuingilia kuna mashida hapa na pale. Ni sababu kuna tumuto tunapitaga wakati mwingine na hatubebi baraka tunabeba kivo. Mtu wa Kenya mahali huko na unaponisikiliza wakati huu, nataka nikueleze ya kwamba kuna jawabu ndani ya Yesu, kuna jawabu ndani ya Jehova na Jehova yote ni anafanyaga iwezekane. Sasa hii kuna kamuto kanatiririka mafuta ya gari hakuna kwingine na maisha inazidi kuwa magumu. Gharama ya maisha inapanda. Ngoja niwaambie wa Kenya na walipopote kuna watu wananisikiliza, wapendwa, ni ya kwamba kuna jawabu ndani ya Yesu. Kuna jawabu ndani ya Jehova. Walimwendea Elisha na wakamwambia hapa kuna pitaga maji ambayo inaletaka kivo. Miba zinatoka kabla zizaliwe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unaweza kuwa na maisha wewe kama wewe binafsi ama familia yenu ama kwa Yesu unaweza kuwa ndugu na maisha tunaishi kwa nchi yetu yenye ambao inasababisha maava. Yenye ambao inasababisha mauzito. Maandiko inasema akamwendea Elisha na akamwambia hapa hii maji inaletaga kivo. Kivo ni kusema kuna mambo ambayo inakutaga watu maishani, hawafauru,
hawaendelei na hawana lingine la kufanya. Lakini ngoja nikuambie, ndani ya Jehova kuna jawabu. Walipomwendea Elisha, walijua Elisha ni mpaka wa mafuta wa Jehova, na walijua ya kwamba kuna mambo ambayo itabadilika. Hata mahali huko katika hii Kenya yetu, mahali huko katika biashara yako iende vyema, inatiririka maji ya hasara, ngoma yenu inatiririkaga magonjwa, inatiririkaga mauzito, lazima kweli ukuve mtu kila mwaka kama wawili. Goja ni kuambie, ndani ya Jehova kuna jawabu, ndani ya Jehova kuna nguvu ambayo ni ya ajabu. Kama kuna kamuto kanatirikaga maishani mwako, na magonjwa, ka vivo kwenu, ka hasara, na jiote ile, kushika miba ikitoka, na maisha ingine inakuwa mabaya sana. Goja ni kuambie, ndani ya Jehova kuna jawabu, na ndani ya Jehova kuna babu ambayo ni ya ajabu. Nunga nikuja hapa mbele, nimeona mkono wa Mungu, nimeona watu wakiponywa, watu wamekuwa na maugonjwa ya miaka 23 wakiponywa, watu wengine wamekuwa na mashida hapa na pale, wengine ya dubu, wengine kwenye bobesio ya kawaida, ambao mtaona katika mitandao yangu wakiombewa wapone, wengine wakiombewa waokoke hapa Meru. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwaminifu sana. Hakuna kamutoka baya ambapo hakana wakati wake wa kufika mwisho. Maandiko hapa chini verse 20 inasema, Elisha akamwambia akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha muyalete, naye akamuletea. Elisha akakwenda kwenye chemichemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu anasema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa ya yenye kufaa, tangu sasa hayatasababisha vivo au kutoa miba. Bwana asifiwe sana. Hivyo wa Kenya maliku inasema, sababu kupitia mtumishi wa Jehova, kupitia watumishi, kupitia mafuta ya Mungu, kupitia wale ambao Mungu amewaita, kuna jawabu ambao Mungu anateremsha kupitia wao. Maandiko imetuambia kwamba Elisha akawaambia, leteni chumvi, leteni tumaji, ndio nikwe mpaka mahara pale ambapo imuto inatokaga. Ni sababu waliona akitibia maji mahara pale ambapo tu inapitia hata tibu, hata kuwa ameleta manufaa. Akapanda mpaka mahali maji ilikuwa inatoka, mahali kuwa inachemukia, na akaenda akatibu yale maji. Maandiko inasema, akasema kama Jehova aishivyo milele. Ni sababu ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya mwagiriwa, wale ambao wamemwagiriwa mafuta na Mungu na ameitwa na Jehova, ndani yao kuna jawabu ya kusema no death again. Ndani yao kuna uwezo wa kusema ya kwamba hakuna magonjwa tena. Ndani yao kuna uwezo wa kusema ya kwamba hakuna maafa, hakuna hasara. Hii Kenya yetu tunatangaza ya kwamba hakuna hasara tena. Hata wakati wa uchaguzi inakuja, tunakataa hasara kama watu wa Jehova. Tunakataa vivo, tunakataa maubaya. Tunaomba Mungu atupe viongozi wenye wanafaa, na ndiposa nchi yetu izidi kuendelea. Mwalimu umetuambia akakwea, akaenda akarusha maji pale, na akatibu yale maji kupitia chumvi na maji ile, na maandiko inasema alipotubukiza kukawa na jawabu ya ajabu. Ninapoenda kuomba, nataka nikueleze mtu wa Kenya mahali huko na mtu yote ambaye ananisikiliza, nikuambie kuna Mungu anaweza ondoa maafa yote, shida zote, vivo vyote. We mama ambaye uliolewa uko na miaka mingi hupati watoto, nimekutana na wengi mimi kule kanisani na kuingineko bila watoto, wengine wanashika miba zinatoka, wengine wako na maisha magumu, lakini tunapoomba jawabu inapatikana. Mtu wa Mungu usikwali kukaa hapo bila mtoto. Ningetaka uwe na imani na mimi nikiomba mahali popote huko Kenya, nikwambie ya kwamba kuna Mungu mweza wa yote. Kwa kinchi yetu kuna Mungu mweza wa yote. Wakati huu Mungu atatenda mema, atatupa amani na viongozi wanaotufaa tena zaidi. Alipoweka ile alipotibu ile maji, yakaanza kutirika maji ya baraka kutoka wakati ule hadi wa leo. Hata maisha ni mwako kutoka leo mahali popote unanisikiliza, kuna maisha yako itarekebika, kuna maisha yako itakuwa mazuri, kuna uponyaji utaonekana. Umefanya upalizoni za kutosha, hazikuponyi, kuna Mungu ambaye atakugusa wakati huu na utapokea uponyaji. Maandiko imetuambia kifo hiyo ikaisha na ikuonekana tena, hata miba haikutoka tena. Miba ni kusema nini? Unaweza kuwa na maono ndani yako kama yenye niko nayo ya kanisa mimi. Hii maono niko nayo ya kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ilikuja na jia uchungu mwingi tena zaidi. Juu kuna watu waaminiki, kuna maroho ambao ni ya wachai na waganga, hayaaminiki ya kwamba maono ya watu itaenda bali. Hawaaminiki ya kwamba watu wengine wako na maono ndani yao. Mimi nimefika hapa sababu ya Mungu. Miaka ilipita yenye nilikojeka sana likakuwa na maisha mazito, ni sababu ya kutakiwa vibaya na watu wale ambao ni wabaya, wasua wachugaji.
wachungaji wenye nimepitia mikono mwao wengine wakakuwa na shida na mimi hawakutaka maono kama hii simame. Lakini kwa hapa Mero nikitangaza ya kwamba kuna Jehova ambaye anaondoaga vivo, ambaye anasuiaga miba kutoka, ambaye anasuiaga magonjwa kuua watu. Mtu wa Mungu hukuviumwaka. Mtu wa Mungu amini Jehova ambaye anaponyaga, ana uwezo wa kuponya. Nimekutana na wengi wakiwa na miti, wengine wakiwa na kansa, wengine wakiwa na stroke, wengine wakiwa na sukari na mapresha. Hiyo yote mtu wa Mungu ni masetani, ni kamutoka baya, lakini tunapomuita Jehova huanga anatenda mambo mema. Mahali popote huko nataka tuombe pamoja mtu wake wa Mkenya mahali huko, na tunajukumu hata ya kuombea Ukraine na Russia na kuingineko, na diposa hata ukupate amani. Sababu kuna Mungu aliye. Tuombee serikali yetu wakati huu yenye iko imalizie kazi vizuri, hata ingine itakuja tuitakie mema, ni sababu kuna Mungu bigu. Tuombee viongozi, tuombee mkubwa wetu wa nchi wakati huu mwenye yako, tuombee wote viongozi tuko na mao, tuwashikirie, tuombee ma MC, ma senator wenye wako kazi za hii na wengine wote. Kampeni tuiombee iwe amani, na tunawaomba wanapofanya kampeni zao wafanye na amani. Unapoomba kiti, unapoomba kura, unapohitaji choge ile cheo yote ile, iwe ni senator, iwe ni MC, MP ama governor ama president, tafuta na amani. Tena tunahitaji Kenya ni amani. After uchaguzi tunajua kwamba maisha itazidi kuendelea. Hatutaki mto ya damu, hatutaki mto ya mashida, hatutaki mtu apoteze baba yake ama mama yake. Tunataka Kenya iishi na amani. Tunakataa tumitototo sio tuzuri, na tunatangaza Kenya ni Kenya ambayo ni amani. Hivyo ninapokuomba uwe na imani mahali popote huko, na ujue ya kwamba kupitia maombi Mungu anapona, wanaponya. Wewe uko hospitalini mahali umelazwa, kuna Mungu anaponya. Wewe uko nyumbani umelemewa, watu wamefika mwisho na wewe, kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kufikisha hiyo kamuto kama gojo mwisho, na kuna Mungu ambaye anaweza mambo yote. Nataka kuombea hiyo biashara ambayo inatirisha hasara, hiyo maisha ambayo unaishi sio mazuri, iweze kuondokea. Boma yenu iondokee na roho ya hasara, na boma yenu iweze kusimama. Roho ya pobe iweze kufika mwisho. Pa Meru nimegundua roho ya pobe ni mingi, hata inaua watu. Mtu wa Mungu, mtu havai kuwawa na pombe. Lazima tukubali kupigana na maroho ya wachai na waganga wenye wanaturogea watoto wetu, wanakuwa na maisha mabaya. Kwa hivyo Wakenya mahali popote mko, ama mahali popote unanisikiliza, ninaombea amani, naombea breakthrough ya uchaguzi, na naombea tuzidi kufurahia wakati tunafanya mambo yote. Na wenye wajaokoka wakubali kuokoka, sababu wakati huu bila kuokoka ni shida, bila kuwa na Yesu ni shida. Tunafaa kujua ya kwamba Mungu anatupenda, na tunafaa kujua Mungu anatujali. After hii video ne, kuna zingine utaona kwa mtandao za watu waliokoka wengi sana huku, utaona watu wakiponywa. Nitaingia kwa mitandao huko, na utaona Mungu akitenda mema katika huku Meru, na akifugua wengi ambao wamefugwa muda mrefu. So I want us to pray. We pray for this area of Melo, na tuombe maeneo mengine ya Kenya kuzidi kuwa na amani. Na tuombe wa Kenya na watu wote mali mnasikiliza, babu kuna Mungu aliye hai. Jehova, tumekuja mbele yako. Mwokozi, tunasema wewe ni mwema. Ni wewe uliumba maeneo kama haya ya Meru, Jehova Jire, Queen Kamia, na uliyaupa diposa uwe unainuliwa na unapewa sifa. Ni mahali kuna milima na mabonde, Bwana. Ulipaupa hivyo na misitu ya ajabu na miti ambayo ni ya kufana, Jehova. Nasema Mwokozi ni asanti. Wakati huu nimeshukuru sababu kutoka tukuje umeponya, umeinua, umefanya mambo ambayo ni ajabu. Watu walikuwa wamefungwa na walikuwa napitiwa na tumito tujio tuzuri, tayari Mwokozi umetenda mema kwa wao. Mwokozi nasema ni asanti. Mwenye aligalimika kutuleta huku Bwana, na ametuhost mpaka wa leo, Jehova. Tunasema Mwokozi ni asanti. Tunasema Mwokozi wewe ni mwema, bariki boma yake uzidi kuinua, na uzidi Mwokozi kuitendea mambo mema. Kamuto kokote kabaya kameikuwa mashani mwao, hakako tena, kafike mwisho na kaagamie. Kwa walio hospitali wakati huu, Jehova, naomba ya kwamba ukawaponye. Wengine wamekojeka magonjwa kwa muda mrefu, ni sababu Mwokozi, hata daktari wengine wanashindwa wafanye nini. Ni sababu ni pepo imerushiwa wao. Jehova Jire, naomba ya kwamba ukawaponye, ukawainue Jehova Jire, ukawatendee mambo mema. Ni sababu wewe ni Jehova. Ponya mahospitalini, ponya manyumbani, ponya biashara sikose kuwa na hasara, ema yako uonekane. Nchi yetu utaweka mikononi mwako. Wakati huu inaendelea, na tunaendelea na mambo na uchaguzi, kampeni inaendelea, Jehova Jire, toba Mwokozi uonekane. Toba kampeni za amani, toba kampeni za upendo, na toba vita isionekane katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka kiti ya juu sana president, hadi ya chini sana MCA,
Mwokozi toba amani, toba kibali ya Jehova. Toba neema yako ikuwe juu ya nchi yetu. Kumbuka wote uwazingire na boma zao wanasiasa na usidi Mwokozi kuwalinda. Na ukifanya hivyo Jehova Jire, utazidi kuinua na kupewa sifa. Asante kwa sababu ya kusikia na kutenda na kuonekana kwa kila jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba hata na kuamini. Mungu awabariki sana wa Kenya na watu wote mnanisikiliza na watendee mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiweni nyote. Jesus name.